Baada ya hayo, alimuona mtoza ushuru mmoja aliyeitwa Matayo Lawi ameketi forodhani akipokea ushuru. Nifuate. Moja Yesu alikwenda mlimani kusali. Akakesha huko usiku kucha akimuomba Mungu. Kesho yake akawasalimia wanafunzi wake na kuchagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Aliwachagua wawe wenzi wake na wanafunzi wake. Simioni ambaye pia alimpa jina Petro, na Andrea ndugu yake, Yakobo, Yohana, Filipo na Bartolomayo, Matayo, Tomaso, Yakobo mwana wa Alfayo, na Simioni aliyeitwa Zeloti, na Yuda ndugu yake Yakobo, na Yuda Iskarioti ambaye baadaye ndiye aliyemsaliti.